kile kimenileta hapa ni groove hii. Bwana za tusikizane groove hii. Thank you very much. Sasa hapa ndio nilitoa bibi. Hapa ndio nilitoa bibi. Hapo iko sawa. Awiti siku mdoa mahali pengine. Alitoa kwa hapa mahali panaitwa Rangers. Unajua mnashangilia mnaweza sema nipigiwa maana sana mlinipatia. Lakini nashukuru. Ni sisi. Msemi wewe. Wewe lakini ni sisi ni nini? Ah, mimi ni digush. Mimi ni hizi na tori yenu. Mimi naongea tori zangu hapa. Radio ni shida mama. Sikia, ndana na radio. Eta katifu. Ah! Digush. Hapa. Matematika. Wa digush. Saizi. Digush sana mwingine. I'm going to go to the hospital. Ameniambia hapo nje nakonana na Mark Masai. Ni kweli? Ah, Jugush, Jugush, Jugush. Asante. Wapi makopi ya Jugush? Kaka katibu. Hello, India. Goja. Ni sisi.